Karibu mtazamaji, tujitose viwanjani ambapo mashabiki na washikadau wa mpira wa kandanda nchini wamepokea vyema hatua ya waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kulibandua madarakani shirikisho la soka nchini FKF. Washikadau hao wameitaka wizara ya michezo kuendeleza mchakato huo hadi mashinani ili kumaliza ufisadi na matumizi mabovu ya afisi za michezo. Napenda kumshukuru waziri wetu wa michezo ambassador Amina Mohamed kwa hatua ambayo amechukua ya kuleta sanity katika mpira wetu. Tuna imani ya kwamba Aaron Ringera kwa uzoefu wake, tajriba alionaye na busara alizonazo atatenda haki na washikadau wa kandanda watapata yale yote wanayostahili. Changamoto tuko nayo kwa mpira ni uongozi pale juu. Sasa vile chairman ametolewa, nafikiri atawekwa uongozi mzuri na wabadilisha mpaka kwenye branches, tuone kwamba mpira imechezwa vilivyo na vijana wamepata resources vile inavyofaa. Mabadiliko yanayofanyika katika FKF yatasaidia mchezo katika nchi ya Kenya, kwa sababu mpira wa kandanda ulikuwa chini kabisa na hukuwa na watu ambao wanausimamia kujua vizuri kabisa. Kwa hivyo haya mabadiliko yatasaidia. Na timu